hivyo. God is good. Generosity and humility. Even when your health deteriorated, you still went to Bunge. When you couldn't go out, you are still concerned about the implementation on the ground. Daddy, you gave me a dream of my own, to learn, to love, and spread my wings till I find my home. In my home and my heart, you will always be in it, because that you and Mom walking me down the aisle. I remember when I came for marriage blessings from you, your speech had slurred, because I would like to confess that cancer is not a walk in the park. I saw my dad fade on. That is when it struck me at the bottom of my heart that cancer is real. With those few remarks, I would like to say, and still hasn't come to terms with me not seeing you again. I will feel my bones shifting and mind tumbling, and be proud because I am your daughter. Kenyatta, the Speaker of the National Assembly, Honorable Muturi, the Governor, the second-born son to Honorable Waititu, coffee farm with Muigai Kenyatta, and I believe Honorable Genji Muigai took over from his dad and Captain Kongo, who was our MC. They know the journey that Muigai came from for a better life. When he assumed office in 2013, and I believe his office, which was here, Timo Cafe, can attest to it, and the members of Juja constituency, that the greatest mile that we've gone as Juja is in education, and by this I also mean infrastructure. More to it, His Excellency the President, I want to remember my dad's courageousness. He wants to see me. When I went home, he first asked me, what do you see in me when you look at me? I said, a father. What else do you see? I said, a friend. He said, now from today henceforth, I want you to walk with me because I am sick and I'm not sure what's happening to me. I'm losing my memory, emergency surgery at Aga Khan, and with the help of, again, Honorable Genji Muigai and Honorable Beth Mugo, it would reach a point to tell us he's bored of staying in the hotel rooms. And he'd ask me, go and find out what activities we can take any endeavor in India. And through the father again, Manimala, Father Manimala, he told me there's a sports activity for the churches in India. That was the best news from there. And remember this time we were going through radiation and chemo, but we managed to go for each and every tournament that church had organized. I could ask me, how much are we giving them? Again, that's another hard question, and I asked him, what do you want us to do? Good afternoon. My name is Terry Waititu. I thank all of you for being here, including reassuring him that it is okay and it shall be okay. I'll cherish every memory, and I thank. Let me start my tribute by using my fond name. Here's my daddy. Just my gratitude for having the opportunity to share his dreams, hopes, love, friendship, and much more.
Beloved Juja people, good afternoon. Tusalimianeni. God is good. My name is Mrs. Susan. My husband was a man of the people, a man who stood by his family throughout, a man who was a hero to all who knew him, a man who loved unconditionally, a man who believed in sharing and caring, a man who put a smile on people's faces, a man who was full of life and humor, a man who was a bigger star in his own right than most of us. You will always be in my heart, and the love I have for you will never die. Your last word to me still echoes in my ears, and I will always remember them until we meet again. To the children and I will always remember and pray for you. The last 3 years have been a true roller coaster of emotions. It has been so hard watching him fight a battle that I knew would always overcome him. The tumor continued to disable his body and cruelly played with his mind, but he kept adjusting to his new normal and fought bravely right up to the end. In December 2017, he was told he had only 6 to 12 months to live, but his sheer strength and willpower allowed him to squeeze in an extra 3 years of living. I'm so proud of you. You never gave up hope, always in high spirit and full of laughter. Mimi niko hapa kwanza kama rafiki wa mwenzetu ambaye ametuaga. Niko hapa pia kuomboleza pamoja nanyi kama mkaaji wa Juja ama mkaaji pia wa Kiambu kwa jumla, na kuomboleza pamoja nanyi. Na niko hapa pia kama rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anashukuru yale yote ambayo mwenda zake ameweza kutimiza kwa niaba ya wananchi wa hii jamhuri. Vile sisi zote tumesikia hapa, mwenzetu hakuwa mdhaifu, alikuwa mtendakazi, alikuwa mpenda wananchi, alikuwa mpenda amani, alikuwa mtu ambaye roho yake ilikuwa roho safi na roho ya ukarimu. Hakuna mtu mmoja ambaye angemwambia weka kando, sitakushughulikia. Mimi nimemjua miaka mingi sana. Hata mbele anifike kuwa rais, tulikuwa marafiki, tulikuwa tunajuana. Nikwenda kugolea toa ine none twakio ine, na tumetembea sana pamoja. Na vile nasema na nataka kurudia tena, yale yote ambayo yamesemwa hapa ni ya ukweli. Hangekuacha nyuma kama mlikuwa marafiki, hangekosa kukutendea wema, na sana sana hakukuwa na gojea umuulize, alikuwa mbele yako. Ukimuuliza anasema hiyo tumetenda, tumemaliza. Alikuwa mbele yako, sio kugojea ati umuombe. Ye mwenyewe alikuwa ametembea mbele. Na najua ya kwamba sio rahisi sana kwa kiongozi kuchaguliwa. Hata hawa viongozi hapa wanajua, haswa hii Kiambu hii yetu, mtu anapiga term moja anaambiwa about turn, anaenda. Kuona kiongozi amechaguliwa mara mbili ni kumaanisha ya kwamba wananchi walikuwa wanajua na wameona kazi yake. Yaongeze tumaini la ufufuko. Umjalie kwa huruma huyu mheshimiwa Frank
Mema hayo yawe kwetu sisi ishara ya wema wako na ya ushirika bora wa watakatifu yako. Umfungulie mtumishi wako milango ya mbinguni, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa kutoka. Lakini kwa kuwa Kristo amefufuka na kuoza katika wafu, yeye atautengeneza mwili wa unyonge wetu ufanane na mwili na utukufu wake. Tumkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana ili ampokee katika amani na mwili wake aufufue siku zote. Na washoka terine no Ngai witũ nĩagakũriũkia mũthenya wa ithũĩro. Ũmũnengere Mwathani. Mwĩhe iria biũ ndũkambe gũikia, mũikenerie hamwe, mwĩyũmĩrĩriei Kristo arĩa ũgĩtĩire. Poleni. Ikaikane ithuothe hamwe. Okay, the other family members please. Yaweze kuendelea. Asante kanisa. Maua ya mama, the sons kwa pamoja, then the daughters baadaye kwa pamoja. Take your time and appropriate place. Thank you. Asante sana. Ngoje mama mzee aweze kuendelea maua. Tupatie nafasi ni sawa, tumsaidie. Asante na abua. Thank you, Your Excellency. Hi. Yeah? Oh, wonderful. Hi. How are you? Your name? Mike. This one? Kantai. Yes. Ah, well done. Yeah? Yeah? All working hard in school? Yeah. Are you? Nice to meet you too. Yeah. Yukiria family kuje pole pole tu. Tumuage baba yetu. Mwĩyũmĩrĩrie itu. Okay, the other family members. Thank you. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, Spika wa Bunge la Parliament, karibuni sana. Senators, karibu sana. Thank you. Followed by the doctors, Mama Tuikeleno. They choose an appropriate place. The sons kwa pamoja, and then the daughters baadaye kwa pamoja. The sons tuwekelea maua. Take your time, an appropriate place. Thank you. Mama mzee kwa heshima tumlete aweze kuwekelea maua au tumsaidie. Asante na abua grandchildren wako ba. Thank you, Excellency. Maua, Speaker of the National Assembly, he was a serving member. MPs wote ambao wamesafu pamoja na yeye kwa pamoja na ad hoc committee, Mheshimiwa Jude kwa pamoja tuwekelee maua. Wajumbe wa bunge, asante waheshimiwa. Gavana wa Kiambu, Gavana wa Kiambu, asante sana. Ndio Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde $500,000, 200k ama 100k. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa dial *483*8888# kuregister base yako.